Mark time. Vuta hewa ya mbali. Umezoea hewa ya kawangware. Ila mahali ni kuona siwe jasi unatafuta. Wewe ni nguruwe. Yende pamoja. Funga. Acha hold quick ma. Time. Hold. Kitendo ni one. Juu na acha wapi. Acha hold quick ma. Time. Siwezi. Hold. Acha hold quick ma. Time. Bande hii kazi iko chini. Ona huku. Bande ni mzuri. Wacha kukaza mdomo. Na usiangalia juu sana. End of this landing. Right turn. This is tacky. Right turn. Right turn. Right turn. Eka remote. Nikisema eka remote. Kama ulikuwa unaenda right turn, unaenda tu right turn. Wacha turning zako ziende tu chonjo. Inafika tu ukikanyaga chini unajua, hey, mtu amepita hapo. Mguu unainua inaenda tu mzuri. Ukipenda hivi una turn. Unaekelea hapo chini, unagonga na kisigino, sio flat foot hivi. Right turn! Right turn! Right turn! Kitendo ndio hiyo. Sasa kazi imeanza kufanyika. Right turn! Right turn! Right turn! Right turn! Right turn! Aya, kitu ingine ndio hiyo. Wakati una turn, wakisema suko hivi. Sama unasema right turn! Wewe kitendo hako usipeleke na mkono hivi. Mkono isikufuate. Iwacha mkono itulie kwa mwili. Turning zako ni hivi tu. Mkono imetulia kwa mwili. Kwa mwili. Isiende nayo hivi. Wacha kuleta haka. Wacha kujikuna bana. Right turn. Right turn. Mkono itulie kwa mwili. About turn. Bani, huyo ndio ulikuwa unangojea. About turn. About turn. About turn. Right turn. Mwambie. About turn. Umechanganyikiwa kabisa.
usijishike. Wakati ya drill mikono kama zimetulia kwa mwili, wacha zitulie hapo. Hata kitu ikuje ikuguze aje, wewe wachana nayo, fanya ile shughuli inahitaji alafu iende. Hakuna hili itachukua kwako ama area itaenda. About done. Ikifika wakati ya bautan, anapenduka haraka sana ndio akuone. Wewe umemwambia? Sijui unatengeneza nini? Tengeneza mara moja na hii. Na usirudie wewe, acha mchezo. Watu mumezoea kuku, sasa mnafanya hivi. Hatu uko hivi, right turn! Right turn! Hii ni kajogo. Kajogo ndio wamefanya hivi. Hii mguu ikuje mbele. Sawa? Right turn! Hii enda mbele kabisa na inarudi chini. Right turn! Right turn! About turn! About turn! Weka remote. Ya hapo hapo, angalia mahali watu wengine wameingia. Naangalia. Nikisema weka remote unaendelea mahali huko. About turn. About turn. Weka remote. Weka remote hiyo na about turn. Weka remote na iendelee. Wewe Francis wewe. Acha, angalia pande hii. Okay, okay, ndio hiyo wewe. Nimekushika. Unaisikia? Eh? Ukiona mwanzo hapa maanza hivi. Aish. Unajua inaanza saa 4 saa 5. Wakati huko pale umepewa mbili tatu unaanza hivi. Mwenzako akienda hivyo unasonga karibu na yeye. Next thing unashika ni mshipi wa yake yuko pale. Unamshika hivyo. Na pia wewe unasonga pande hii. Una support yeye na anasema. Na hiyo parade inaendelea. Na hiyo mtu anaendelea. Mkiacha yeye anaanguka. Sasa ukiona mtu ameanza kuingiwa na kijaluo jaluo, mara kikikuyu kikikuyu, mnapea support kama huyu. Ongeeni kando, network imerudi. Wacha nene hizi mamitandao zingine ndogo ndogo hizi. Natumia ile mtandao iko sawa. About turn. About turn. Right turn. Left turn. Standard is. Nyinyi wanne kujeni. 1, 2, 3, 4. Imeanza kuonekana. Line moja hivi. Hapa, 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 hapa. Line moja tu mkiangalia huko. Standard is. Nyinyi peke yenu. Hii tutaonea kwa TV huko ofisi. Nyinyi peke yenu sasa mnaweza relax. Standard is. No, uko hivo hivo tu. Wacha hao wanne tuwaangalie vizuri, maneno yao si mbaya. Wako sawa sawa. Nyinyi peke yenu. Chin. Standard is. Chin. Tiz. Chin. Mnasikia kitu yote? Hata walikuwa wamesema watafanya. Standard is. Chin. Left turn. Kuisha.
You're in left hand. Kuisha. About turn. Maneno ndio hayo. Sasa mumaangalia washa. Angalieni mahali moja nyinyi wote. Nyinyi peke yenu standard. Chin. About turn. About turn. About turn. Right turn. Kuisha. Hiyo kitendo tunajua. It will not go unrecorded. Ile vitendo yenu yote mbovu hapa. Big screen. Sasa tutafanya aje? Ni sawa sawa tu. Nilisema. First aid haraka haraka. First aid. Sio wote. Pelekeni pale. First aid mko vibaya sana. Peleka pale. Aluze nizo shoe. Alafu mwelevet migu. Bata mawe. Alafu mwelevet migu. Haa, wacha kichwa yende chini. Elevate migu. Migu ndo zinafaa kuwa juu. Kidogo, hapo. Support. Shikilia hapo tu. Maji nani umeendea maji? Maji ya nini? Sawa nataka kumpea maji. Kila mtu ako na kiti yake kama umeweka kwa mfuko. Ah, wacha wewe elevate tu miguu na utulie. Bora apate hewa. Hii ni a brief loss of blood in the brain. Ndio ina cause fainting. Sawa? Sasa mnaenda wapi? Nini hapo? Hapa, kijeni hapa, hapa hapa, songa hapa. Felix. Tanatii. Anasikika, anakupoa, atakuwa poa. Fainting is not very serious. Ni vile tu a brief loss of blood in the brain. Toa hata hizo socks. Toa socks. Wacha, wacha kama ataki elevate tu migu. Takuwa poa. Mbele, sitaki. My turn!